Nabariki anga la Tanzania. Nabariki bahari ya Tanzania. Nabariki mito ya Tanzania. Nabariki maziwa ya Tanzania. Nabariki milima ya Tanzania. Nabariki mashamba ya Tanzania. Nabariki mifugo ya Tanzania. Nabariki samaki wa Tanzania. Nabariki wanyama pori. Nabariki Tanzania. Nabariki misitu ya Tanzania. Misitu ikastawi. Misitu ikaongezeke. Wanyama pori wakastawi, wakaongezeke, samaki wakaongezeke, kwa jina la Yesu. Tanzania iwe nchi mashuhuri, iwe nchi ya kupendwa, iwe nchi ya kukimbiliwa. Ninaibariki Tanzania kwa jina la Yesu. Ewe Tanzania, ardhi yako imebarikiwa katika jina la Yesu. Madini yamebarikiwa katika jina la Yesu. Ewe Tanzania, hewa yako imebarikiwa. Ewe Tanzania, bahari yako imebarikiwa. Ewe Tanzania, watu wako wamebarikiwa. Tanzania, wewe ni nchi nzuri, wewe ni nchi ya baraka. Asante Yesu kwa kuniweka Tanzania kwa jina la Yesu. Tanzania, madini mapya yakagundulike katika jina la Yesu. Hazina iliyofichika kwenye nchi ikaanze kugundulika kwa jina la Yesu. Hazina iliyofichika kwenye nchi ikagunduliwe mwaka huu. Mwaka huu, sema mwaka huu, mafuta yakagundulike, gesi zaidi ikagundulike kwa jina la Yesu. Mwaka huu, madini mapya yakagundulike kwa jina la Yesu. Mwaka huu, dhahabu ikagundulike kwenye maeneo mapya, almasi ikagundulike kwenye maeneo mapya kwa jina la Yesu. Hospitali zijengwe Tanzania. Mabenki yaongezeke Tanzania. Barabara ziongezeke Tanzania. Shule ziongezeke Tanzania katika jina la Yesu. Tanzania, wewe ni nchi ya kujivunia. Ninakubariki katika jina la Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Father, we thank you for the beautiful land. We bless this country. This is a wonderful country. This is a blessed country. We bless this country. In the name of Jesus, we thank you for new discovery. Sante kwa migodi mipya. Sante kwa mafuta. Sante kwa gesi. Sante kwa viwanda. Sante kwa nchi mpya. Sante kwa Tanzania mpya. Ninaibariki Tanzania. Tanzania, tutakusema vibaya tena. Wewe ni nchi nzuri. Wewe ni nchi ya baraka. Katika jina la Yesu sema amen. Sema Tanzania. Sema kwa jina la Yesu. Mechoka. Sema kwa jina la Yesu. Ninaongea na anga la Tanzania. Mwaka huu usiachie mvua ya maafa. Ninaongea na anga la Tanzania. Usiachie mvua ya maafa, bali mvua ya kiasi, bali mvua ya baraka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya milipuko ninafunga kwa jina la Yesu. Ebola ninaikataa Tanzania mwaka huu. Kipindupindu ninakataa Tanzania. Nzige ninawakataa Tanzania. Viwavijeshi ninawakataa Tanzania. Magugu maji ninayakataa Tanzania kwa jina la Yesu. Kila kitu kinachoharibu ardhi, kinachoharibu bahari, ninakataa Tanzania kwa jina la Yesu. Tunakataa tetemeko katika nchi ya Tanzania. Tunakataa tetemeko. Tunakataa volkano katika jina la Yesu. Tunakataa tsunami katika jina la Yesu. Kila kitu kitakachoharibu nchi, tunakataa. Tunakataa
moto kwenye misitu kwa jina la Yesu. Tunakataa moto kwenye misitu kwa jina la Yesu. Tunakataa magonjwa ya mifugo kwa jina la Yesu. Tunakataa magonjwa ya mifugo kwa jina la Yesu. Tunakataa homa ya nguruwe. Tunakataa homa ya ndege kwa jina la Yesu. Tunakataa kila uharibifu kwenye nchi ya Tanzania. Tunaifunika Tanzania kwa damu ya Yesu. Tunakataa vita kwenye mipaka ya Tanzania. Tunakataa ugaidi kwenye nchi ya Tanzania. Tunakataa mauaji kwenye nchi ya Tanzania. Tunafunika Tanzania kwa damu ya Yesu kwenye mipaka ya Tanzania. Kuanzia Kigoma mpaka Bukoba mpaka Sirari mpaka Namanga mpaka Taveta mpaka Horohoro mpaka Pemba mpaka Zambia mpaka Zanzibar mpaka Mtwara mpaka kule Mbeya. Tunafunika Tanzania kwa damu ya Yesu. Hii ni nchi ya amani kila mahali. Damu ya Yesu. Tanzania ni salama kwa jina la Yesu. Tanzania ni salama kwa jina la Yesu. Uchaguzi mwaka huu uwe salama. Uchaguzi mwaka huu uwe salama. Tunatabiria Tanzania salama. Salama. Roho ya hila tunaifunga. Roho ya magomvi tunaifunga. Roho ya mauaji tunaifunga kwa jina la Yesu. Wachawi na waganga hawatafanikiwa kwa jina la Yesu. Watu wote wanaotafuta kula kwa waganga na kwa washirikina tunawanyima nafasi kwa jina la Yesu. Kila mtu atakayetaka ubunge, udiwani, uraisi kwa kwenda kwa waganga tunamkansele kwa jina la Yesu. Tunamkansele kwa jina la Yesu. Tanzania ni nchi ya Mungu katika jina la Yesu. Sema amen.